Lakini katika an-naqidhu sabi, kitenguzi cha 7 katika mambo yanayotengua Uislamu wa mtu na kumfanya kuwa ameacha dini yake, ameacha Uislamu na amekuwa ni kafir, as-sihru, uchawi. Uchawi ni katika madhambi yanayomtoa mtu katika Uislamu. Wama yuallimani min ahadin, wale malaika wawili kaosema walikuwa hawamfundishi mtu yoyote, hatta yakula, mpaka waseme innama nahnu fitnatun, sisi ni mtihani tu kutoka kwa Mola wenu, fala takfur, msikufuru. Unaona wanavyosema sisi ni mtihani kwa hili tulilokuja nalo, msikufuru. Kwa maana mkijifunza uchawi ni kufuru. Wengine sasa mimi najifundisha tu akisi utumii. Hakuna mtu mjinga duniani namna hiyo. Kama mimi nitajifunza gari sitaki kuendesha, nitajifunza ufundi wa majumba sitotengeneza, nitajifunza ufundi wa kutengeneza kushona nguo sitoshona. Yuko mtu wa hivyo? Basi afanyia nini mambo hayo? Mga anajihami tu ndio kuutumia huko. Utajihami vipi? Si utafanya? Ndio kutumia kwenyewe. Kwa hiyo haifai kufanya mtu mambo ya asihr. Na katika aliyotaja Sheikh yanaingia katika mambo ya asihr, akataja wa minhu as-sarfu, wa minhu as-sarfu wal-'atfu. Amevitaja vitu viwili, nayo pia ni katika as-sihr, inahesabika ni katika uchawi. Nini maana sarf? Sarfu nini? Naam? Na atf. Naam? Maana sarfu ni nini? Naam? Fanya mazingara vya kugeuza mambo. Na atfu. Atfu ni nini? Na? Hapana. Atfu ya hapa tunayokusudia sisi ni hivi. As-sarfu huko watumia lugha gani? Zile sha'wadha mwaita vipi? Mazingaombo inatumika hivyo, neno hilo hivyo. Oh basi alhamdulillah, maana nilichelea kusema mimi. Mazingaombo, unajua mazingaombo, yani mtu anachukua karatasi anafanya pesa, sio? Ndio hivyo mama kikini macho kile. Yamerogwa macho yako wewe. Yani ile inakuwa karatasi vile vile. Kama vile uchawi waliorogwa watu wa Nabii Musa wakati ule. Sawa? Kwa sababu Allah anasema hivyo. Saharu a'yunan nasi. Wale washirikina waliyaroga macho ya watu. Lakini vile wala si vinyoka vile, ni kamba tu zile. Lakini yale macho yaona kwamba nini? Nyoka. Ni aina fulani. Ukiingia katika eneo fulani, yeye utakuta mwaga unga wake pale, sio? Pembeni anaweka. Kuna vitu wanafanya ili ukifika eneo lile waviona vitu kinyume na vile, lakini macho yako ndio yanaroga. Ikafanya mambo ya kubadilika, kitu hichi kinakuwa hivi, kinakuwa hivi, kinakuwa hivi. Hiyo pia ni katika sihiri. Kwa hiyo wale pia wanachokifanya pale ni sihiri pia. Ndio maana wasema as-sarfu. Nini maana as-sarfu? Ni amalun sihriyun, ni jambo la kiuchawi. Yuksadu minhu, ukusudiwa taghyirul insani, kumbadilisha mtu, wa sarfuhu amma yahwa. Kwa mtu anakupelekea kule anakotaka, anaweza kubali akakuelekeza kile kwenye kile anachokitaka.
inaitwa as-sarf. Lakini pia maana yake hii sarfu ni kumfanya mtu asipende kitu fulani au kuchukia. Mtu akamchukia mkewe, ule uchawi uliofanywa inaitwa sarfu pia. Akafanywa shirikina ikawa mke ampendi mume wake, hakuna sababu tu akamchukia. Na mume pia, yote pia inakuwa nini katika nini? As-sarf. Na al-atfu ni mtu kufanya kurogwa kukipenda kitu fulani. Kwa hiyo inaingia kama wanaofanya wanawake, atakakupendwa sana na mume wake, labda awe peke yake kama hufanya, akachukua kitu fulani, ima chakula akatia kwenye chakula au akafanya kadha, ukawa wampenda yeye tu, lolote analosema wewe sam'an wa ta'a. Hii inaitwa al-atf. Waita vipi? Naam, vipi waita vipi? Kuna jina lake hicho, limbwata. Inaitwa hivyo Tanzania, inaitwa limbwata, wengine wanaita ndere. Lakini limbwata inaweza kutiliwa kwenye mchuzi, wala tiliwa kwenye chakula kapikiwa ili umpende sana. Alafu sijui mwisho wake ni nini. Wengine wasema kuna wengine mnapendana sana mpaka ukifa na yeye anakuja kulala pale kwenye kaburi siku zote atoke. Hawaona shughuli sasa hivi. Hata ya nini hayo yote? Kupendana kwa vipi huko? Kwa hiyo al-atfu ni uchawi wa kufanya uchukie kitu, unabadilisha, unageuza ukichukia kitu. As-sarfu, al-atfu kufanya upende kitu, ndio ilivyo hivyo. Ndio maana ya vitu hivyo. Naam. Kwa hiyo anasema huo ni katika sihiri. Faman fa'alahu, yoyote atakayefanya hivyo, au radhiya bihi, au ataridhia, kafara, naye amekufuru. Atakayefanya jambo hilo. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli ya Allah tulotangulia kuisoma, wama yuallimani min ahadin hatta yaqula inma nahnu fitnatun fala takfur, msikufuru. Kwa sababu walichokuja nacho ile aina ya sihiri ni nini? Ni wama kafara Suleiman walakinna ash-shayatin kafaru yuallimuna an-nasa as-sihr. Mashaitani wamekufuru kwa sababu wanamfunza, wanafundisha nini? Wanawafundisha watu uchawi, kwa sababu ya kufuru. Kwa hiyo hukumu ya mchawi ni nini? Anauawa, katika hadithi iko wazi wazi. Je, hukumu ya mtu kumwendea mchawi sasa? Wajua kwamba huyu anafanya mambo ya uchawi, kumwendea ukawa unamuuliza mambo, je kuhusu kitu fulani, je kuhusu hivi, kukaa naye. Maana yake nakusudia kukaa naye, kumpeleka mtu, kutuma ujumbe wa mtu za kutumwa wewe pia. Inawezekana muda mwingine boda pia, kwamba mpelekee hii barua kwa yule, wakaende aisome akupe majibu. Yote yanaingia hiyo, yote ni kumwendea pia. Kadhalika kushuhudia, hiyo sema mazingaombo, ukisimama hivi ukawa unatazama pale umekaa, pia na umemwendea mchawi, hukumu yake. Kadhalika kushuhudia kama kwenye television hizi wanaonyesha mambo hayo, mambo ya nyota yako iko hivi ya samaki, nyota yako si ya ng'ombe, nyota yako si ya ndoo, ile ndoo ya maji, ndoo ya kadha, vitu kama. Ukishuhudia umekaa pia na umemwendea mchawi. Na ndio maana wanawachuoni wazungumza hata gazeti lile, sawa, linaloandika mambo ya nyota, ukalinunua umeenda nalo nyumbani kusoma, ni kama umuingiza mpiga ramli ndani ya nyumba. Mtazamiaji yule mtazamia umemleta ndani ya nyumba. Wasema hivyo, itaingia hizo zote. Kwa hiyo haifai. Man ata arrafan, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yasema, mwenye kumwendea nani? Arrafan nani? Man ata arrafan, mwenye kutazamia. Sasa ramli ya tayari sio kwamba lazima iwe ya kizamani tu, hata ya kioo ya sasa hivi pia, kama tazama pale, kama ya kikombe, kama ya kadha, zote hizo, kama msaafu wazunguka, yote. Mtu huyo akubaliwi swala yake siku 40. Fasalahu, akamuuliza, sawa, amwendea arrafa
amemkubalia sawa sawa, amemkubalia hajamkubalia, kumuuliza tu. Lakini akimsadikisha fasaddaqahu bima qala, akimkubalia yale aliyosema kwamba mama yako ndo aliyefanya hivi, basi wewe akuonyesha picha pale, wamuona mama yako yule enda huku akirudi huku, akukuua huko miezi 9 tumboni bwana. Na wewe ukaona kumbe mama, basi kuanzia leo sasa fanya kadha kadha, fanya hivi na hivi, ukamsadikisha, fakad kafara bima unzila ala Muhammad, itakuwa amekufuru ile teremsho Muhammad yote. Utakuwa umekufuru Qur'ani, umekufuru maandiko ya hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. الناقض الثامن كتنغوز جنان مظاهرة المشركين ومعاونتهم، kuwapenda washirikina wa muawanatuhum ala almuslimin, na kuwasaidia dhidi ya waislamu. Yani ukawa wewe unawasaidia washirikina na makafiri kuwadhuru waislamu. Jambo hili linamtoa mtu katika Uislamu, haifai. Wewe ndio ukawa unawaelekeza namna ya kuwadhuru waislamu. Kuna wakati inawezekana mtu mara nyingine si kuwadhuru waislamu, isipokuwa ndo kuzuia madhara kwa waislamu. Umeelewana? Yawezekana mara nyingine mtu amekosea muislamu, mfano mtu amekuja hapa katika mji kama huu, anaua watu. Umesikia jana ameua mtu fulani, leo ameua mtu fulani, mara kuja kujificha nyumbani kwako. Sasa akiwa jua kwamba huyu ndio aliyeua watu wale, wewe watakiwa umfiche au umuonyeshe? Mimi muislamu mwenzio bwana, kweli mimi waua wale, lakini muislamu mwenzio utafanyaje? Na wale ni makafiri. Mara mtafutwa mkuto kwako bwana, ambia kumbe nyote nyinyi lenu, basi wale mule waua na nyinyi pia wote twende. Ndio maana wanachuoni wasema mambo kama makhawariji, unawajua kwamba ni watu wa shari, wamekuja katika miji na wanafanya uharibifu. Wewe kuwataja kwamba wako sehemu fulani haiambii kwamba umewasaidia washirikina, sababu umezuia madhara kwa waislamu wenzio. Kwa sababu yakija madhara hapa hayatochagua, yatampata ndiye na nani na sie, aliyekuwemo asiyekuwemo, na miji mingi ya Kiislamu imeharibika. Kwa hiyo wewe unaona kwamba waislamu wote waliouawa katika hiyo miji huko Somalia, na waliouawa waliokufa wale wote wale wanashiriki mambo yale. Wengine wameuawa kwa sababu wapo pale, sawa, limetokea jambo kama limetupwa, nao pia wamekufa, wala mtu hana hatia yoyote. Mtu yuko dukani kwake tu mwenyewe anauza, wala hana habari yote, maskini. Kwa hiyo ninaposema kuwasaidia na kusudia kwa dhulma, wewe ukawasaidia makufar na kuwaunga mkono kwa kuwahujumu waislamu, hapo itakuwa haifai. Lakini kuna wakati yule muislamu muharibifu akiachiwa ataendelea kuudhuru nini Uislamu, wewe kumtaja ndio sawa, ili asije akadhuru. Na kuna watu wengine wameenda kushikwa, kukamatwa kwa sababu pasipoti ya huyu aliyeshikwa aliyefanya tukio katika wale watu wadhamini, yeye yumo na yeye aliandika. Inawezekana jirani yake tu anakaa naye mtaa mmoja, na yeye pia amefuata kuja kuchukuliwa. Inatokea hivi, tumeona hivi. Kwa nini wewe umemdhamini huyu apewe passport? Sasa huyu mtu wa mtaani tu kwa pamoja, twende na wewe basi. Mfano mambo kama haya. Kwa hiyo haifai katika jambo kama hilo. Lakini mudhahara wanachuoni wanasema ni aina mbili. Kuna kufrun wa ridda, kuwanusuru washirikina dhidi ya waislamu, kuwapenda. Na haya yanaingia mambo mengi, tapiga mifano. Haya wanachuoni wanazungumza haya mambo ya mipira haya. Mtu anaweza kumpenda asiyekuwa muislamu mpaka akaa anaweza kulia.
yani mtu ameumia, mchezaji fulani anatolewa nje, yeye alia, lakini yule pesa yake akipata mshahara wake kwenye mpira ndajenga kanisa, wewe nenda msikitini. Na inawezekana katika nafsi yake anachukia kweli Uislamu, lakini wewe unampenda kwa sababu amefunga goli la mwaka, ndo goli bora hilo kwa mwaka huu. Nini maana yake? Kwa hiyo hapo mambo hayo, mpaka mtu akanunua fulana imeandikwa jina la mtu si Muislamu. Wallahi watu ni haramu kuvaa, lakini mtu akavaa, akamnunulia mtoto wake, aweza kuchukua stika akabandika kwenye mlango wake wa nyumba. Lakini huyo aliyemwandika hivyo ni mtu hapendi kabisa Uislamu, lakini amempenda kwa sababu amechezea klabu ambayo yeye anaisupport. Haya yanapatikana hivyo, haikishika sheria ikubaliki hivyo. Kwa hiyo itakiwa mtu kuchukia jambo hilo, kuchukia kufuru na kuwachukia makufar. Lakini kama tulivyotangulia kusema, kuna kipimo tumetangulia kutaja katika darasa zilizotangulia. Kitenguzi cha 9, man i'taqada anna ba'd an-nas, mwenye kuitakidi. Tastahimili nimalizie darasa, tukiswali tuwe tumemaliza, sababu ya kipengele viwili. Naam, utavumilia tuwe tumemaliza, sije tukarudi tena katika, ngoja tukamilishe tena. Lakini pia watu wanavumilia kwenye mambo ya masiasa bwana, kuna thawabu hata moja jamaa, basi haya pia an-naqidhu at-tasi, kitenguzi cha 9, man i'taqada anna ba'd an-nas, mwenye kuitakidi kwamba baadhi ya watu yasauhu al-khuruj, kuna muwezekania yeye kutoka an shari'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kuacha sheria ya mtume. Yani kuna wewe unaitakidi kwamba mtu anaweza kuamua akawa Muislamu na anaweza kuamua asiwe Muislamu. Yani ukiitakidi hivyo kwamba kuna baadhi inafaa kwa baadhi ya watu mtu akiamua akatoka kwenye sheria ya mtume, kama wasi al-Khadira au kama wasi al-Khadira, kama ilivyomwazikania Khadir al-khuruj an shari'ati Musa alayhi salatu wassalam, kwa sababu nabii yule Khidri si hakuwa katika wafuasi wa Musa, hakuwa katika sheria ya Musa. Ndio maana mara ameua, mara mtoboa jahazi, mara mfanya hivi, kwa sababu yeye yule sio katika bani Israeli. Musa hakutumiwa yule. Kwa hiyo mbona Khidri alitoka katika sheria ya Musa, hakuwa katika mfuasi wa Musa? Na mambo yake yafanya Musa ashangaa pia. Kwa hiyo na hata katika umati wa Muhammad mtu kufanya mambo yaliyo kinyume ya sheria ya Muhammad pia inawezekana. Yani inafaa, hata mtu inajuzu, mtu anaweza kuwa Muislamu, anaweza sio Muislamu. Ukiitakidi hivyo utakuwa umetoka katika Uislamu, haifai. Kwa sababu watu wote wanatakiwa chini ya sheria ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika umma huu. Ndio maana tukazungumza hata kama ni Myahudi na Mnasara akafanyia kazi Taurati na Injili, lakini anakuwa katika washirikina, kwa sababu sheria inayotumika sasa ni sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya ayuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an, enyi watu mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Maana yake mimi ni mtumwa na Allah kwenu nyinyi nyote, hatoki hata mmoja, wote wanatakiwa chini ya sheria ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema, lau kana akhi Musa hayya, lau ndugu yangu Musa angekuwa hai, nabii Musa, ma wasi'ahu illa ittiba'i, isingemwezekania isipokuwa kunifuata mimi. Angekuwa ni mfuasi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sio nabii, ni mfuasi katika umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo jambo hilo pia Muislamu anatakiwa aitakidi hivyo, kwamba haifai mtu kutoka katika sheria ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akitoka anakuwa ni nini? Amekufuru. Bali kuitakidi kwamba inafaa ni kufuru, kwamba inafaa mtu kuacha sheria ya Mtume. An-naqidhu al-ashir, kitenguzi cha 10, al-i'radu an dinillah ta'ala, mtu kupuuzia dini ya Allah, akaipuuza dini ya Allah. La yataallamuhu, hajifunzi kuijua dini yake Allah, wala yaamalu bihi, wala haifanyi kazi. Na hapa inayokusudiwa si kwamba kila mtu atasoma awe kadhi au atasoma awe mufti
anatoa fatwa kiwango cha elimu ya lazima. Sawa? Kipi kiwango cha elimu ya lazima? Al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema kuhusu ilmu kwamba mtu الناس إلى العلم أحوج منه من الطعام والشراب أو على الطعام والشراب. watu wanahitajia zaidi elimu kuliko wanavyohitajia kula na kunywa, kwa sababu kula mtu anaweza kula kwa kutwa mara moja mbili akaishi, lakini anasema ilmu inahitajika kwa mtu biadadi anfasi, kwa idadi ya pumzi zake anazopumua kila wakati. Anataka awe na ilmu ajue. Alafu akaizungumza elimu ya lazima. la budda an yatluba min alilmi ma yaqumu bihi dinuhu, lazima mtu asome, atafute ilmu, ajifunze kwa kile ambacho itasimama kwa jambo hilo dini yake, yani ataijua dini yake, yale mambo ya lazima anayotakiwa kuyafanya kila siku. Alipoulizwa mithlu ayi shay, nasema kama vile as-sala, swala lazima ujue, saumu kwa sababu unafunga lazima ujue. Wewe leo mfanya biashara, watakiwa ujue biashara unayofanya, je, uislamu wako unasemaje? Yawezekana wewe mtu kufanya mambo ya sarfu, kuchange pesa, sawa, za nchi moja au nchi za kigeni, wachange hivyo dola kadha, lazima ujue kwamba uislamu unasemaje kuhusu pesa ya nchi moja unavochange. Yani nakusudia wewe unatoa pesa ya note, mwingine anatoa ile sarafu. Sheria lazima iwe mkono kwa mkono, iwe sawa kwa sawa. Kwa maana ikiwa shilingi 1000 ya note, kama zile shilingi 100 za sarafu, iwe ziwe ngapi? 10. Sawa? Isije katoa 9 au akatoa ngapi, au akatoa 950, wewe ukampa 1000, yeye amekupa 950 kwa sababu inchange, ishaingia riba. Kadhalika mtu ametoa shilingi 1000 atakachange, wewe kama ameshika hii shilingi 600, 400 fuata baadaye, haifai. Sababu pesa ya nchi moja inaweza ikapanda dola na kushuka. Inawezekana thamani ya 400 baadaye sio 400, ikawa 395 au ikawa 405, utampa hiyo akija. Kadhalika pesa za nchi za nje, mtu akatoa shilingi 1000 ya Kenya, apewa shilingi 20 ya Tanzania. Sharti lake iwe mkono kwa mkono, katika kuzidiana hakuna neno. Usijimwambia wewe hiyo shilingi 20 yako Tanzania nipe leo, alafu sasa hivi jioni nitakuja kukupa 1000 ya Kenya. Haifai pia, kwa sababu pesa za kupanda na nini na kushuka. Ikishuka hawezi kukubali yule, na ikipanda wewe huwezi kumpa pia. Mfano ikija ikawa jioni inkuwa 1020 inkuwa 19, sawa, 990, atakubali yule wa Tanzania kumwambia hivyo? Au wewe kwako inkuja kwamba unabidi umpe shilingi 1005, utampa? Huwezi. Lakini unaona kama jambo dogo tu. Kwa hiyo jambo lolote wewe, kazi yako, kila unayofanya lazima ujue ilmu yake. Kama dereva, kama kondakta, kama nani, dhamana ya kitu cha watu, pesa yako uliopewa kitu fulani, watu wafanye utapeli, wafanye mambo ya wizi, lazima mtu ujue, uwe na elimu na lile jambo lako unalolifanya la kila siku linalosimamia maisha yako. Je, watu wote shughuli zao wanazofanya wanafahamu hukumu ya dini inasemaje? Naam, wanafahamu hivyo? Naam, wanatakiwa kujua, na hiyo ndio elimu ya lazima. Kumjua Mola wako ni lazima. Mola wako aliyokuumba, katika kaburi yako utaulizwa man rabbuka, nani Mola wako? Utaulizwa madini, ukakujua dini yako. Man nabiyuka, kumjua mtume wako sallallahu alaihi wasallam. Siku muimba kumjua. Haya ni mambo ya wajibu, si kwamba ni elimu wanaotakiwa wapate mashekhe na maustadhi. Ni wajibu kila muislamu. Wewe unaposwali ukirukuu unasemaje? Nitakusemea 100. Ukisujudu
At-tahiyat unasomaje ukitoa salamu? Yani kuna watu wataele kusema asalamu alaykum wa rahmatullah juu yetu, basi ndio nini maana yake? Kuna watu ufanye swala mbadilika. Mbona kula wajua chagua hii biriani, hii ugali, mbona wajua hii sima, hii samaki, hii nyama, mbona wajua mkujulisha nani? Naam. Lau kama mtu ukimwambia hajui kuendesha gari, ku drive hajui, kamwambia bwana wewe mwenzangu, rafiki yangu, funguo hii hapa, chukua gari ndaza kwa Mombasa urudi. Mimi siwezi. Jaribu tu. Siwezi. Utakuja kusababisha ajali mimi. Na hii swala usijue ujasababisha ajali. Tena kubwa kulikweli ajali yenyewe. Watu maskuli wakiimba sio huko kwa asiyejua kusoma ni mjinga kabisa. Maskuli watoto mkiimba hivi. Sababu akiletewa barua atatembeza kutu, atafuta mtu wa kumsomea, sio? Kuna watu leo kwa msahafu watautembeza mwaka mzima hawajui. Hawa sio wajinga, tena wajinga kabisa tena. Hajui mtu anakaribia kugeuza chini juu chini akisoma aya zinkaa hivi kinyume. Mbona huyu amumsemi? Muislamu hajui kabisa. Kwa hiyo kiwango cha wajibu, na hiki tunachokizungumza Sheikh, al-i'radu an dinillah, mtu akapuuzia dini ya Allah kabisa, dhulma ameifanya. Hajui chochote katika dini, la yataallamuhu, hajifundishi, la wala yaamalu bihi, hafanyii kazi. Waman adlamu mimman dhukira biayati llah, na hakuna aliye dhalimu zaidi katika hii dunia kuliko yule ambaye dhukira biayati llah, amekumbushwa kwa aya za Allah. Thumma a'rada biayati rabbih, thumma a'rada biayati llah, sawa, biayati rabbih. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها, kisha akazipuuza, kwa maana hajui chochote katika zile aya za Allah, hafanyii kazi, zinasomwa, anazisikia, haelewi chochote wala hana mpango wa kujua. Yani yeye hana tofauti na anavyoishi kafiri. Inna minal mujrimina muntaqimun. Kwa hiyo muislamu hatakiwi abaki hivyo. Na ndio muislamu kama huyu ni kama vile alizungumza yule mzee wetu jana. Hata leo akiambiwa kwamba pale panasomeshwa bure nasari pale ya kanisa, yatampeleka. Sasa muhimu kupata elimu tu, ndio muhimu. Yaani hivyo. Kwa sababu hajui chochote katika dini. Wala haoni tofauti yoyote yeye. Anaona watu wakienda wakirudi tu hivi. Jambo hilo mtu linamtoa katika Uislamu. Akiwa hivyo, huyu atatoka katika Uislamu, kwa sababu hakuna lolote linalomfaa yeye katika dini. Ananufaika nini na Uislamu mtu wa namna hii? Kwa hiyo haya yote tuliyoyataja katika vitenguzi vya Uislamu, Sheikh anasema akikamilisha kitabu chake, wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid baina al-hazili wal-jaddi wal-khaif. Hakuna tofauti katika vitenguzi hivi tulivyovitaja baina al-hazil alladhi yaf'alu an-naqidha thumma yad'i annahu kana yamzah, mwenye kufanya maskhara, mwenye kufanya mzaha. Hakuna tofauti kati ya mtu mwenye kufanya mzaha na mtu aliyekusudia, aljadi ambaye amefanya kwa kukusudia, wal khaifi. الخائف ni yule ambaye yadai kadhiban anna fi'lahu kana khawfan min darar yahsul lahu fi malihi au jahihi wa lam yukrah ala shay. Wala khaifin, wala yule anayedai kwamba amefanya jambo hilo kwa kuogopea kwamba atadhurika yeye mwenyewe au mali yake au atakosa cheo chake. Yoyote atakayefanya mambo haya, ima amefanya kwa mchezo, kwa mzaha, tumeona huko nyuma kama istihza, au amefanya kwa kukusudia hasa, au amefanya anadai kwamba mimi bwana nimefanya kwa sababu nisingefanya vile ningekosa ile nafasi yangu, nisingefanya vile ningedhurika mimi, lakini anadai tu hilo si kweli. Illa al-mukrah
isipokuwa mwenye kutezwa nguvu aliyelazimishwa, yeye atakuwa hajatoka katika Uislamu. Nimetangulia kusoma aya katika surati an-Nahl, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Mtu amekamatwa na makafiri, mtukane Mola wako tutakuachia, isipokuwa hivyo tunakuua. Mtu akamtukana Allah, akamtukana mtume, afu akamwachia. Muda wa kuwa moyo wake umetulizana katika imani, huyo hajatoka katika Uislamu. Tumeelewana? Huyu ndo mukrah, ametezwa nguvu. Wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na yote hayo katika tuliyotaja ni katika mambo ya hatari kubwa, ni mambo makubwa yenye hatari, vitenguzi vyote tulivyotaja. Wa min akthari ma yakunu wuqua, na ni katika mambo yanayotokea kwa wingi, yanapatikana kwenye jamii zetu kwa wingi sana. Nimezungumza sana katika mambo ya istihza, nimerefusha maneno. Watu wanafanya istihza, watu wanabughudhi, kuyabughudhi aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanacheza shere, mambo kama hayo. Yote hayo ni mambo yanatokea sana katika jamii zetu tunazoishi. Fayambaghi lilmuslimi an yahdharaha, inapasa kwa muislamu ayatahadhari mambo hayo. Wa yakhafa minha ala nafsi, na yakhofie juu ya nafsi yake. Wewe, mkeo, watoto wako, familia yako, kutokea mfano mambo kama haya. Na'udhu billah min mujibati ghadabi wa alimi iqabi. Tunamuomba kinga Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na yale yanayopelekea kwenye machukivu yake na yanayopelekea kwenye adhabu yake kali, adhabu yake chungu. Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na hayo. Wa sallallahu ala khairi khalqihi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Kwa hiyo tumesoma mambo haya, wala ikusudii kwamba tunakufurisha Waislamu. Kwa wale nisikiliza mwanzo mpaka hapa atakuwa amenielewa nilipokuwa nazungumza kwamba wale wanawakufurisha Waislamu. Tumeelezea wakati gani mtu atakufuru, ikiwa vipi, akifanyaje, dalili yake ni ipi. Tumeeleza mambo hayo. Anachokusudia Sheikh kwamba watu tutahadhari na mambo haya na tujiepushe nayo. Tumeelewana? Anachokusudia kwamba mtu kama unataka kumuomba Mola wako, usipitie kwenye kaburi la fulani wala kupitia kwa fulani. Muombe nani? Allah. Tutaka nini? Muombe Allah kama alivyosema kwenye Qur'an. Ya Allah, mimi nakuomba kadha wa kadha, nina hili, nina jambo hili, ya Rahman, ya Rahim, ya Al-Malik, Al-Malik, anta Al-Quddus, As-Salam. Ukamuomba Mola wako, hakuna neno. Lakini ukisema wapitia kwenye kitu fulani au unataka kuchinja, chinja kwa ajili ya sadaka. Kuna kuchinja mubaha, mtu ukala nyama ukauza yafaa. Lakini sasa unachinja kwa sababu ya jini, au watu wanachinja kwa sababu kuna ng'ombe achinjwe ili mji usipate mabalaa, watu wasiumwe. Huyo mwenyewe anayechinja mgonjwa hapo alipo, inawezekana hivyo watu wakachukua ng'ombe wakachinja, mji uwe na amani kabisa. Wapi pata mambo hayo? Haifai. Katika vichinjwa vilivyokatazwa, wa maadhubi hali ghairillah. Kwa hiyo tumeeleza mambo kwa sababu watu tupate kuyeepuka. Usishiriki mtu akapanisha shetani, ataka njiwa mweupe, sema hakuna tabu. Jamaa tukanunua njiwa mweupe. Ya nini kununua njiwa mweupe? Kwa sababu achinjiwa jini tupate kutulia. Huyu kama kumchinjia ana tabu huyu jamani. Hapana. Swali linakuja, nyinyi mmeambiwa mchinje kuku mweupe, sawa? Mbona mkichinja mwala nyinyi yeye hali na yeye ametulia? Anatulia kwa sababu gani? Nani mwerevu anijibu? Kuku amedai yeye, maana nyinyi siku zote mwakaa mjanunua kuku mkala. Tena wengine mwamtamani kweli kweli, lakini hamuna pesa. Mara mtu ampandisha kuku. Vipi jamaa? Kuku wote anayewaona huko nje sikamati akachukua, lazima aje kudai katika nyumba hii bwana. Kuku mweupe, sema najua. Muda mwingine alipokuwa ana adabu na heshima, sheitani anaweza kutaja mpaka nyumba. Kwa mzee fulani huko kuku mweupe, kwa mzee fulani akataja pia. Namna alivyojua kuwapoteza watu. Mkaenda mkampata kuku mweupe. Swali linakuja, umekuja pale umemchinja. Yule sheitani amepata nini katika yule kuku? Alafu mmchukua mwala nyinyi, mambo ya nini? Yeye amepata nini? Ndio shaka naona wanitazama
kama atakunipa jawabu zuri kabisa mzee wangu hapa. Maana unatazama kwa umakini. Atakuwa mpata nini wewe shetani? Maana hajala watu wamkula wao wenyewe. Vipi? Swali umeelewa? Wale atakuwa mpata nini yule shetani? Wewe unavyoona. Hana haja ile nyama ile damu ndo itaka. Siri yake nini mpaka yeye apende ile damu? Chakula cha shetani. Lakini lazima umpewe. Maana mbona ashiki kukua watu akichinja huko akakata akala huko nje? Kwa sababu kuchinja ni ibada. Sawa? Kuchinja ni nini? Fasalli li rabbika wanhar. Swali kwa ajili ya Mola wako na chinja kwa ajili ya nani? Ya Mola wako. Wewe ukichukua ukachinja utakuwa umefanya nini? Ibada. Uliifanyaje ibada ile baada ya kukuamrisha yeye? Sio? Yeye analitaka hilo tu basi. Kuku kula mwenyewe, ng'ombe mzima ule mwenyewe tia kwenye freezer ule mpaka ummalize. Na mkia pia kula. Lakini ulifanya kwa kuamrishwa na nani? Na yeye, kwamba umemtii kwenye jambo la kiibada analostahili kufanywa Allah huko. Mbona ikija Eid al-Adha wala uchinji mbuzi? Ni hilo. Kwa hiyo kama walivyosema albari, yeye anataka ile damu kwa imemwagwa damu kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili ya Allah. Kwa hiyo jambo linalostahili kufanywa Allah na yeye amefanyiwa. Kwa mmemtii yeye katika ibada. Utaona kijinjiwa kidogo lakini ndio huyo njiwa aliyokutoka katika Uislamu. Sahihi ilivyo kwamba haifai. Kwa hiyo tumeyasoma haya yote, makusudio ni haya, tupate kuelewa, tujiepushe na mambo haya na tuwanusuru watu wengine, na wewe uwaeleweshe watu wa nyumbani, watu wa karibu wanaofanya mambo haya, pia wafahamishe kwamba jambo hili kwa mujibu wa sheria ya Uislamu haifai. Maneno ni mengi, tumezungumza sana na watu wamekaa muda mrefu tangu asubuhi tuko hapa. Iwe imetosha haya kwa leo. Insha Allah, Allah akitupa fursa wakati mwingine basi tutakuja kuzungumza maneno mengine, maana yapo mengi yanayohusu dini. Lakini watu wameonyesha yani jambo la furaha kuhudhuria, muda mrefu wamekaa katika kuhudhuria hapa na watu wengi. Hata uko sehemu nyingine za kuzungumza watu wasifike idadi hii, lakini watu wamekaa tangu jana na wanasikiliza, tunaulizana maswali wanajibu, bila shaka kuonyesha kwamba watu wanapupa ya kutaka kujua, na wala sisi hatuna jambo jipya tutalowafahamisha kama kuna dini nyingine itashuka. La, ni yale yale maelekezo yaliyo ndani ya Qur'ani na Sunna tutawasomea tu na kuyatolea maelezo na ufafanuzi kama walivyoeleza wanawachuoni. Na mtu anaishikali atuulize, maana tuko wenyewe jambo fulani limeelezwa hujalielewa, liulizie hapa kama jambo fulani liko hivi, jambo hilo liko hivi. Lakini si kwamba tutaeleza mambo yote kwa vikao vyetu hivi na safari hii moja. Na mara nyingine insha Allah tukija tutaendelea ile jambo la ushia ile nitaendelea nalo pia biidhnillah. Na mara nyingine nitakuja na risala za Kiswahili nizigawe watu wasome pia nyingine insha Allah. Lakini tutaelezana na mambo mengine kama alivyotoa ahadi ustadhi, pia naye atakuja katika masala ya swala na mengine atakuja kuelezea kwa upana zaidi katika wakati mwingine. Kwa hiyo mimi nitakoma hapa. Kuna naam, muda unkwenda sasa. Nikisema niweke maswali sijui tuswalini, inatokana watu wengine hata uswali kwenda kwenye shughuli nyingine, itakuwa kama tumewafunga hivi. Si sawa. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه.